Assalamu alaikum, karibuni upishi rahisi. Leo naletea recipe ya cupcakes za chocolate laini na tamu sana. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya tutakayopost katika channel yangu. Pia like hii video, share na wenzako ili wapate kufaidika. Comment hapo chini na ni follow Instagram mapishi rahisi. Kwa ajili ya recipe hii tunahitaji vikombe 2.5 self-rising flour, kikombe 1.5 sukari, nusu kikombe cocoa powder, kijiko kimoja kidogo baking powder, kikombe kimoja siagi, vijiko viwili vikubwa mayai matatu, vijiko viwili vikubwa mafuta, kijiko kimoja kidogo vanilla na kikombe kimoja maji. Changanya kila kitu pamoja. Changanya dakika 2. Baada ya kuchanganya dakika 2, changanya kwa kutumia spatula ili uhakikishe kila kitu inaweza ikachanganyika vizuri. Kisha changanya tena kwa kutumia mashine yako dakika 1. Kama hauna self-rising flour waweza kutumia unga wa kawaida, lakini ongeza baking powder vijiko 4 vidogo. Sasa mchanganyiko wangu uko tayari. Kila kitu imechanganyika vizuri. Nachanganya tena kwa spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu imechanganyika vizuri. Na nitatumia ice cream scoop. Nitaweka scoop moja kwa kila cupcake. Kama huna ice cream scoop waweza kutumia pia kijiko. Jaza nusu ya hiyo karatasi za cupcake. Jaza tu nusu yake, usijaze sana. Pia washa oven yako kabla hujaanza kuchanganya keki yako. Iwache dakika 20 ili iweze kupata moto vizuri. Halafu oka kwenye oven yako ambayo ni 180 degrees dakika 20 hadi 25 itakuwa tayari. Baada ya kutoa, ziwache zipoe kabla hujazitoa kwenye cupcake tray. Halafu ziko tayari. Itaweza kukutengenezea cupcakes 30, lakini mimi nimetengeneza cupcake 24 na keki moja ndogo. Na keki yetu inakaa hivi kwa ndani, iko very soft, spongy na pia ni tamu sana na pia iko very moist. Jaribu, uniachie comment yako chini ilivyokutokezea, ama pia waweza kunitumia picha Instagram. Asante kwa kuangalia video yangu. Kama umependa usisahau kulike, kushare hii video, kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia comment hapo chini. Asante. Bye.